Haya, santeni wana Jakaranda. Kwa majina ni Dano Wino Aluar kutoka Mombasa. Taongelea Mombasa kidogo, alafu ndo niingie kwenye mada. Tumeona UDA ndani ya Mombasa wametangaza kuwa wanataka kufanya election yao ya chama. Watu wa UDA tunajua siri zenu. Jama enu ni kumtoa Abdul Swamad kwenye uongozi. Mnapanga jinsi mtakavomtoa Abdul Swamad kwenye kiti. Na hiyo haitawezekana. Tokwambia mamedali, 2027 tutakupita. 2027 Abdul Swamad atakupita kama vile gari mbovu. Nataka kusema hivi tena. Jambo la KPA, wabunge wa Mombasa. Jambo la KPA si jambo la kuongea majukwani. Jambo la KPA si jambo la kuongea vijiweni. Jambo la KPA ni jambo la kuongelewa ndani ya bunge. Iwapo mtalala wabunge wa Mombasa, mkiamka mtakuja mmepata kuwa KPA imeibiwa na serikali ya UDA. KPA ndo shamba ya mavuna ya wapwani. Na sahi serikali ya UDA inataka kupiga plaster shamba ya wapwani. Haitawezekana. Haitawezekana. 20 naingilia mada. 2027. Atakaye mtoa Ruto ni Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwingine. Raila the 6th, Raila the 5th, Raila the 7th, mpaka 10th. 2027 bado tutakufa na baba sisi. Tulieni bana, tulieni, tulieni. Nasema hivi. Senator Miraji, kwa nini hauongelelei masuala ya KPA? Mohamed Ali, kwa nini uongelelei masuala ya KPA? Sababu nyinyi ni shareholders. Sisi ambao si shareholders ndo tunaumia kwa masuala ya KPA. Ongeleleeni masuala ya KPA. Umeajiri nani katika serikali kuu, Senator Miraji? Umeajiri nani katika serikali kuu? Nani? Mohamed Ali. Kazi ni kupiga panganga tu. Mkipanda kwenye majukwaa, mada ya kwanza ni Raila Amolo Odinga, mada ya pili ni Raila Amolo Odinga. Hamna agenda Mombasa. Ah, asanteni.